Kwa manjonjo na mapishi, mwiko na ubishi sanaa yake ya chakula hujawa na furaha pale watu wake wakishiba. Jiunge nasi kumsherekea shujaa wa jiko kwa tuzo ya mwanamke bora katika mapishi. Nimefurahi kupewa nafasi ya kumchagua mwanamke ambaye anajua kupika, kwa sababu moja kati ya vitu ninavyovipenda ni chakula. Kwa hiyo hii imenifurahisha sana. Mshindi wetu, utamu wa jikoni. Ni surprise kwangu. Jamani, napenda kusema asante sana wateja, hii tuzo ni yetu. Nashukuru sana wateja ambao wote walinitag. Nashukuru sana Sisterhood Club. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia namshukuru baba yangu wa kiroho. Yani nina furaha, nimetetemeka. Hii wateja, ninawaahidi kufanya kazi kwa bidii na kwenda katika viwango vingine kiafrika zaidi. Ninashukuru sana, this is so huge to me. Nawashukuru kwa hii surprise. Asante waandaji wa shughuli hii, ninawashukuru sana. Mungu awabariki wote. Asanteni sana.